Apate nini ya namba yake, sawa sawa. Vijana eh? Vijana! Kakamega eh? Kakamega! Baba Tibim! Baba Power! Sasa baba amesema niwape namba, lakini mnisikilize kwanza. Namba inakuja mwisho, si ni sawa? Kakamega ilikuwa number 9 katika registration ya chama. Na hii ni bedroom ya baba. Inasikitisha sana sana. Mnafaa kuwa number 1 ama number 2. Na nataka niwaambie hivi pia vijana. Sisi ndio generation ya leo yenye itachunga kesho. Baba alianza kupigania nchi yetu akiwa kijana. Na ni wakati wetu sasa hivi tukua vijana tupigane. Wacha niwaambie kitu. Nimewacha baba pale kwa mazishi, nikatangulia huku. Kwa barabara tumeona polisi ameinua mkono, anasimamisha magari, magari haisimami, inaonyesha vile wananchi wamechoka na serikali bandia. Ni wakati hiyo serikali iambiwe, you cannot force citizens to respect you. Respect is earned. They should earn the respect. Otherwise, baba 2027, naitwa Racheal Tabitha, youth leader wa baba, number ni 07 23 385 985. Nitumie message tupange kazi ya baba. Asante. Hello. Hello. Iko moja kijana wenu hapa ambaye anaongoza kinaitwa MDD. Wacha yeye mwenyewe aseme jina lake. Abantu ba Mumias mrembe. Mrembe handi. Ese banango mwana wenye John wangu bo kurule lushea. Nezu ongoza angajeshi ya baba ila ngwambo MDD. Baba, kulikuwa na wakati hivi majuzi mheshimiwa William Ruto alikuja hapa Mumias. Na alipokuja hapa Mumias akasema kwamba atafufua kiwanda Mumias. Mimi nataka kumweleza mheshimiwa William Ruto, yule aliyekula kiwanda Mumias Sugar ni Evans Kidero, na anakaa na wewe katika serikali yako. Mwambie kwanza Evans Kidero aregeshe pesa ya Mumias Sugar, ndiposa uanze kuangalia ufisadi ambao unaanza kusumbua mheshimiwa Wycliffe Ambetso Paranya. Tunamweleza mheshimiwa William Ruto, kama ni ufisadi iko ndani ya serikali yako, na umefika wakati baba Raila Amolo Odinga, safisha Kenya, eleza wa watu kwamba ufisadi wao umefika kikomo. Wananchi wa Mumias wanaumia. William Ruto amesema kwamba gorogoro ya mahindi ni shilingi 60. Mahindi ni shilingi 60. Mahindi ni shilingi 60.